NACTE kuhakikisha kwamba programu zote zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania zinawawezesha wahitimu wetu kujiajiri na kuwa na sifa za ushindani katika soko la ajira kimataifa. Katika hili niliagiza pia TCU pamoja na NACTE waendelee kuimarisha mfumo wa ithibati na udhibiti ubora wa elimu na mafunzo ya elimu ya juu ili kupata wahitimu walio bora kwenye sekta zinazochangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa uchumi wetu hapa nchini. Sanjari na hayo ni kukidhi mahitaji ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kitaifa, kikanda na kimataifa vile. Leo hii nimefurahi sana kuelezwa kuwa hatua ambazo Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia imezichukua katika kutekeleza maelekezo hayo, kwamba tumefikia kwenye nafasi nzuri ya kusimamia ithibati na ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Na vyuo vikuu hivi ni vile vyote vya taasisi za umma, vya serikali na vile visivyokuwa vya serikali. Kwa sasa wameendelea vizuri kutoa taaluma inayoweza kuwasaidia Watanzania katika kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Na wote tumesikia hapa kuwa miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na wizara ni kupitia taasisi zake TCU na NACTE ni pamoja na kutoa semina, mafunzo kwa viongozi na waadhiri wa vyuo vikuu vya elimu ya juu kuhusu uandaaji wa mitaala mbalimbali inayozingatia umahiri wa wahitimu na inayoendana na mahitaji ya soko la ajira. Aidha, tayari baadhi ya vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zimeshaanza kuchukua hatua mbalimbali za kutengeneza mitaala mipya na kuisha ile ya zamani kwa lengo la kuifanya iendane na mahitaji ya sasa ya taifa na soko la ajira vile vile. Lakini napenda kusisitiza kwamba kwa mara nyingine kuwa tunahitaji kuwa na mitaala ambayo inawaandaa wahitimu sio tu kuajiriwa, bali pia kuwa na uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine. Na nimeona nilipopita kwenye maonyesho kadhaa, nimeona kazi nzuri iliyofanywa na wanavyuo wetu walioandaliwa na wakufunzi wao au waadhiri wao kutengeneza mifumo ambayo itasaidia pia kutengeneza ajira kwa wengine ili kukidhi mahitaji ya soko. Huo ni mfano mzuri na niwapongeze wote ambao mmeshaanza kuonyesha hali hiyo. Na kwa kufanya hivyo sasa tunaweza sasa kuchochea kwa kasi ukuaji wa uchumi wa maendeleo ya watu kwa ujumla kupitia elimu ambayo tunaipata kwenye vyuo vyetu vikuu. Bado niendelee kutoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu kuendelea kuhuisha na kuboresha mitaala hiyo ili iweze kutoa mwelekeo tunaotarajia. Ndugu wageni waalikwa, kutambua umuhimu wa kutoa fursa kwa Watanzania wengi zaidi kupata elimu, serikali ya awamu ya 5 imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu inayojumuisha madarasa, maabara katika ngazi zote kuanzia shule za awali hadi vyuo vikuu. Na katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 tumeweza kujenga vyumba vya madarasa kwenye shule zetu vipatavyo 6521 kwa shule za msingi na vyumba madarasa 2499 kwa shule za sekondari. Aidha, kupitia mpango wa elimu msingi bila malipo, serikali ya awamu ya 5 imeendelea kutoa kiasi cha shilingi bilioni 24.4 kila mwezi kugharimia mpango huo, ikiwa ni kuondokana na michango inayochangwa kwa wazazi isiyokuwa muhimu kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Lakini utekelezaji wa sera ya elimu msingi bila malipo umeongeza pia uandikishaji wa wanafunzi wa shule za msingi kutoka 78% ya mwaka 2011-12 hadi 83% kwa mwaka 2017-18. Lakini pia kutoka 29% mwaka 2011-12 hadi 34% kwa mwaka 2017-18 kwa shule za sekondari, hasa kidato cha kwanza na kidato cha 5 vile vile. Aidha, katika kuboresha na kuimarisha shughuli za udhibiti ubora wa elimu, serikali imenunua pikipiki 2894 na kuzisambaza katika halmashauri 156 ili kuwawezesha maafisa elimu wa kata kufanya ufuatiliaji wa karibu mwenendo wa utoaji wa elimu na ubora wa elimu inayotolewa. Na hii tutaendelea kuboresha mpaka tukamilisha halmashauri zote
Lakini vile vile serikali imenunua na kusambaza magari 45 katika ofisi za elimu kwa lengo la udhibiti bora kwa shule zilizoko kwenye halmashauri ya wilaya kwa shule za msingi na sekondari. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa kwa elimu ya msingi na sekondari iwe bora na inayokidhi mahitaji na viwango vya elimu ya ngazi hiyo husika. Lakini pia serikali imeendelea na ujenzi wa ofisi 100 mpya na kukarabati nyingine 40 za udhibiti ubora wa shule katika ngazi ya halmashauri. Aidha, serikali itajenga ofisi nyingine mpya 25 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 40 tumeshazitenga kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kazi hiyo ya ujenzi wa ofisi hizo. Haya yote ni baadhi tu ya mambo makubwa ambayo serikali inayafanya kwenye sekta ya elimu, na nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia utoaji wa elimu kwenye ngazi zote mpaka vyuo vikuu ili kufungua milango kwa wanafunzi wanaomaliza elimu ya kidato cha 6 na kuendelea na elimu ya juu. Na hii ni lengo la kuwapata Watanzania wengi wanaweza kupata elimu ya vyuo vikuu.